Come on, lift up your hands this morning. Niwewe wakubudewa. Kama una mikono nione miinuliwe juu. Niwewe wakubudewa. Niwewe. Mwambie Bwana neno hilo, mwambie tena Bwana Yesu. Niwewe wakubudewa. Aleluia.
sifaka na mambia kumara mishu. Wakupewa sima na utukofu na heshima ni wewe. Wenye ufeza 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 ni wewe. Nimeya mkutano huu Bwana nasema upoke sifa na utukufu. Kwa kila mtu aliyekuja hapa. Ukampende makuu. Ukamfanyia chambo chipi. Kwa ibada hii ikashughulikie nafsi ya mtu. Nami kama mtumishi wako kaniconnect na watu wako. Nifanyike suruhu ya matatizo yao. Nifanyike jibu la mahitaji yao. Bwana, kwa mkono watu wakaokolewe kwenye matatizo na kwenye shida. Asante kwa kuhifadhi taifa letu na kwa kusaidia vijana wetu. Asante kwa kunifanya nabii kwa kipindi hiki. Maana kipindi kigumu kinahitaji manabii hodari. Na wewe mwenyewe ndio unakarabati, unatengeneza watu kama hawa. Watu wanaoongea bila uoga. That they speak the message boldly like Paul. And that this morning you are lifting up this church to another level. I thank you, Lord. I bless you this hour. In Jesus' mighty name we pray. Amen.